Kwamba mikutano ya Nyasa ukweli tu ni kwamba imefanyika asilimia kubwa imefanikiwa pamoja na hujuma nyingi ambazo zilikuwepo. Na ndugu mwandishi wa habari, nikwambie tu kwamba hakuna hujuma yoyote inaweza kufanikiwa kama umma unakubali unawakubali na unataka kwenda na Chadema. Ni kwamba kilichotusaidia sana ni umma wa watu pamoja na hujuma. Fikiria hapa Tunduma tulipelekwa kilomita 5 kutoka kwenye uwanja tunaofanyaga mkutano nje kabisa ya mji. Tumefanya mkutano kule mkubwa sana. Wananchi wote walikimbilia kule. Mji wa Tunduma baki mweupe sababu Watanzania wote walikwenda kule. Watanzania wote wa mji wa Tunduma walikwenda kule kwenda kusikiliza mkutano na kwenda kuwasikiliza viongozi wetu wanasema nini. Kwa hiyo tumekwenda Mbarali, tumezuiwa kufanya mkutano. Jeshi la polisi limejaa barabarani, hawataki kutushuke. Tumefika pale na makamu mwenyekiti, hawataki kabisa tushuke, wanasema tuendelee na safari. Na tukasema kwamba haitawezekana, lazima tuwaage wananchi kwa sababu tulikubaliana kwamba tufanya mkutano hapa. Kwa hiyo hujuma zilikuwa nyingi sana. Lakini tumekwenda Kyela pia tumezuiliwa kufanya mkutano. Mpaka juzi tumerudi tena kufanya mkutano ya Kyela kwa sababu tulikuwa tumewaahidi wananchi kwamba ni lazima tutarudi tena. Kwa hiyo hujuma ni nyingi sana zinafanyika. Lakini ninachoamini ndugu mwandishi wa habari, kama reform itafanyika kwenye nchi hii kwenye sheria za uchaguzi, sisi Chadema tuko tayari kuingia kwenye uchaguzi. Maana CCM wanasema hatujajiandaa. Sisi hata kesho ukituambia kwamba reform imeshafanyika, hata mwezi wa 8 ukituambia reform imeshafanyika, tunaingia kwenye uchaguzi na tunashinda uchaguzi. Kwa sababu watu tunao, wagombea tunao. Chama hiki ni kikubwa, tunafahamu nani anaweza kugombea. Leo ukitangaza nafasi ya udiwani katika kata mbalimbali katika nchi nzima, unaweza kukuta kuna wagombea 5 mpaka 6 wanahitaji katika ile nafasi. Kwa hiyo tuna wagombea wengi sana, tumeshawaandaa, wako tayari. Nafasi ya ubunge ukitangaza nafasi ya ubunge, unaweza kukuta katika jimbo kuna watu zaidi ya 10 wanahitaji kugombea nafasi. Kwa hiyo wagombea tuko nao wengi katika nchi nzima. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kwamba Chama cha Mapinduzi wao wanaogopa kuingia kwenye uchaguzi, lakini ukweli tu ni kwamba hujuma ambazo wanazo, kama kutakuwa na mabadiliko ya sheria, tunaamini kwamba tutakabiliana nayo kwa sababu sheria zitakuwa zinatulinda na tutakuwa tunahakisha kwamba tunafuata zile sheria, lakini pia tunakuwa tunajua kabisa kwamba tume huru ipo. Tunaamini tukiwa na tume huru, ndugu mwandishi wa habari, itafuata sheria. Unajua sasa hivi wanashindwa kuwa huru kwa sababu tunaamini kwamba ni wateuliwa wa mgombea mmoja wapo wa chama fulani. Sasa kama ni mgombea wa CCM amewateua, wanawezaje kukosa kutima maagizo hayo? Kwa hiyo hicho kitu ambacho tunakipigania kiondoke ili tume iwe huru na kiongozi yote wa tume ajue kabisa kwamba anawajibika kwa Tanzania wote na yeye sio mwajiriwa wa kiongozi fulani, ni mwajiriwa wa Tanzania na ndio wanaomlipa mshahara, kwa hiyo atawajibika kwa mujibu wa sheria.